Nchi nyingi za Afrika hususan Tanzania, watoto wasio na makazi maalum wanaoishi na kurandaranda mitaani ni tatizo sugu. Hata hivyo, mwarobaini wa janga hilo bado haujapatikana na kupelekea kila kukicha kundi hilo kuzidi kumiminika katika miji mikubwa kama Utitiri, huku asilimia kubwa ya uwepo wa watoto hao ni kutokana na matatizo ya kifamilia, ikiwemo kufiwa na wazazi wote wawili na kukosa uangalizi ama malezi bora. Wengine hutokana na mama kutupa kichanga mara baada ya kujifungua, na wengine ni wale wanaokimbia makazi yao kutokana na ugumu wa maisha. Naambatana na James Kiusta, kijana wa umri wa miaka 29, na ni kijana aliyeishi mtaani kwa robo tatu ya maisha yake tangu historia yake ilipobadilika miaka kadhaa baadaye baada ya kuokotwa katika jalala huko Arusha mjini mwaka 1989. Pamoja na magumu aliyopitia, kwa sasa ni mkurugenzi katika moja ya taasisi aliyoianzisha kwa msaada wa Samaria Wema ili kusaidia wimbi la wenzake wa mtaani. Nilitupwa akokotwa jalalani. Historia kidogo sio kama stories za watu wengine. Historia yangu inaumiza sana. Mimi niliishi mtaani robo tatu ya maisha yangu yote nimeishi mtaani. Tangu nimeweza kutupwa, Kiusta ni mama ambaye anaweza kuniokota katika dampo. Kwenye kiboksi nilichoweza kufungwa na mbwa kwa ashaanza kukiburuza kusudi ni ile mzoga labda nini. Kiusta ambaye alikuwa anapita njia anaenda kanisani kusali, akasikia ile sauti akashtuka, akaanza kufukuza mbwa kaomba msaada. Mwisho wa siku akafungua kile kiboksi akamwona mtoto. Ule mtoto leo mtoto ni mimi hapa, James Kiusta, ambaye nimesimama hapa, na yule Kiusta ndo ameweza kutumika kama yeye ni baba, yeye ni mama. Maisha ya James yalibadilika mara baada ya mlezi huyo kufariki dunia mwaka 1997. Ndugu waliokuwa akiishi nao walimtorosha akiwa darasa la 3 katika shule ya Plan International Arusha mjini kutokana na ushindani wa kurithi mali, na kumuingizia matambala mdomoni kisha kumtupa katika pori la Merirani ambako aliishi kwa siku 7 bila kula, wakati huo akikadiriwa kuwa na umri wa miaka 7. Nilifika sasa nikaweza kuzimia kwa sababu ya njaa, chakula nini, kiu ya maji, kwa ile koleza kukauka. Afu sisi yote ilikuwa msimu wa mvua, kuna wale wadudu wanaitwa ruba. Nilikuwa na sometime naenda ile kwa kuweza kutambaa kusota hivi, nilianza kuchoma, yani ile zinaninyonya damu hadi ile pazi zinaanguka zenyewe, zinaanguka sasa. Mwili wangu wote kama vimba sasa, ukawa kama ile pale ndo mashavu yangu naona ilifika papa hadi hivi. So na hapa niliumia, niliweza kutanika huko kwa mstuni, na baadaye alijikuta akiangukia katika mikono ya jamii ya Kimasai huko mkoani Manyara, waliomsaidia kumwokoa dhidi ya wanyama wakali porini kisha kumtibia majeraha yake hadi kupona. Baada ya miezi 6 kupita nikawa sasa ile pale mzima, nikarudi kwenye hali yangu, lakini sasa ile pa kuzungumza kuanzia hapo nikawa sasa siwezi kusema, kwa sababu nikiamua hata ile kula tu nikawa sasa nitaanza kupitishiwa hapa ile pale uji ule wa maziwa, kwa sababu nikaanza kufungua koo hivi, koo inaanza kutoka sana, damu nyingi sana kwa toka. Sasa kipindi hicho ulimi ndio ulikuwa ndo paushaoza, afu ndio umevimba hivyo kubwa jua. Yaani hata hivyo navongea leo, yaani ni Mungu tu. Lakini baada ya kupona, James alitamani kurudi shule. Akapewa baraka zote na jamii hiyo kisha kurejea Arusha mjini. Siku ya asubuhi tukaenda kupanda pale ile tololi lile la punda, na ng'ombe wangu alishaweza ile kunipa kusudi tupite wote mnadani tuuze kusudi anipate. Yeah, hivyo tukaenda sasa ile pale saa 10 ama yale ya punda na ng'ombe wao, tukawa tumeenda pa mnadani tukauza ng'ombe nikaweza kupewa hela shilingi 50 sijui ile. Baada ya kuhangaika kutafuta nyumba waliokuwa wakiishi, James aligundua kuwa mali zote alizokuwa akimiliki mama yake zilishauzwa na hakuwa na pa kuishi. Ndipo alipokutana na rafiki yake wa karibu aliyefahamika kwa jina la Bruno, na kuanzia hapo James alianza rasmi maisha ya mtaani wakiwa na mtaji wa sigara kwa pesa alizotoka nazo katika jamii ya Kimasai huko mkoani Manyara. Sasa kufika Dar es Salaam, kama unavyojua watoto wa mtaani hatuna shughuli. Sasa hawa sasa shughuli yetu kubwa sisi, rafiki yangu Bruno, tunauza mifuko ya rambo. Tunauza mifuko ya rambo, nikaanza sasa ile pale sasa kutamani tena sasa kurudi tena shule. Shule analejesha nani? Simjui hata kanalejesha shule. Nikawa lakini mimi ni yangu nirudi shule. Na hapo sasa ile pale hadi ya ububu inaanza kutoka kidogo kidogo. Nilivyoenda mchiki chini walimu akanizuia. So nilianza kujieleza tu akanizuia akanifukuza. Anasema ni watoto wa mtaani, kama una mzazi uweze kupokelewa. Nikarudi nikaenda shule nyingine, shule ya msingi Mnazi Moja. Niliambiwa hivyo hivyo. James alifikia hatua ya kuuza figo kutokana na ugumu wa maisha mara baada ya kukutana na rafiki yake mwingine aliyefahamika kwa jina la Jamal, ambaye alimwahidi atampeleka kwa watu ambao wananunua figo kwa bei ghali. Nilipoona tu ule rafiki yangu Jamal hajanitafuta zile kwa muda aliweza kunipa, nikaanza sasa ile mimi sikuendi na mka asubuhi nikaanza ile pale kubipu. Yaani naandika tu kwenye simu namba ya mtu yeyote tu ambaye sijui, nafikia kichwani kibipu tu ikiita naandika SMS mimi James Kiusta nauza figo, ni figo yangu mimi iko vizuri sana. Hiyo SMS ilienda kwa watu wengi sana. Sasa nikaanza kupigiwa simu, sasa ndo kati ya simu nilizoweza kupigiwa na ya mwandishi ya Kibu la Maisha gazeti. Alinitafuta akajitujuza yeye ni mnunuzi wa hiyo figo. Sasa nikaanza kumwelezea yule mtu kwa nini nilikuwa nauza figo. Sikuweza kujua kama yeye ni mwandishi wa habari. Sasa kukaa siku Jumatano, Jumapili sasa haikukuta habari yangu kwa gazeti. Unaona? Sasa hapo ndo Luge ndo akanitafuta, hapo ndo alipoweza kuniona Luge na kunitafuta, tukaanza kuzungumza sasa na Luge. Alichonisaidia Luge moja kunitoa mtaani na kunipangia chumba Kinondoni. Zidizidi yote akaniingia uwezo kunipeleka shule British Council. Kwa hiyo nikawa nasoma, akaanza kuniuliza vitu ambavyo ninavipenda kufanya. So hivyo yani Huge ndo aliweza kuniingia uwezo mkubwa mno. Ndipo sasa tulipoanza kuandika kitabu cha maisha halisi ya mtoto mtaani hapa, na wazo sasa likaja la kuanzisha taasisi ya kijamii ya James Foundation, kwa sababu mimi nilikuwa na tamani yani kusaidia wenzangu. Ndio maana kipindi chote nilikuwa naishi mtaani nilikuwa natamani sasa ile pale kumsaidia kila mtu ambaye nakutana naye mtaani. Hata zile nguo mimi nilikuwa navaa nguo nikinongo na hapa na wenzangu. Yaani ile ambacho nacho mimi na kumpa mwingine ilikuwa sio issue kubwa. Kwa sasa hivi moja ni kutoa hamasa kwa watoto kujitambua, na unajua kila mtu anamjua mtoto mtaani, lakini kila mtu hajui hawa watoto mtaani wakikuwa wanaenda wapi na wanakuwa kina nani. Sasa kizeeka yani ile kila mtu ajeza kujiuliza hivyo vitu. huyu mtoto hewa anaitwa mtoto mtani, akikuwa anakuwa nani? Afa anaendaga wapi? Katika ukurasa wa 62 wa kitabu hicho, James ameandika, "Sasa nina furaha na nina amani kubwa moyoni. Sina kinyongo na aliyenizaa na kunitupa wala wote walionikwaza. Kwa kuwa uhai nimepewa bure na pumzi ya uzima ninaivuta bure. Na mimi pia nimewasamehe bure wote walionitenda. Nawapenda sana kwa kuwa nimejifunza mengi kupitia wao. Nami naomba msamaha kwa wote niliowakosea, wanisamehe bure, maana mimi ni mwanadamu wala si malaika. Napenda kuwatia moyo wote waliotendwa vibaya. Tusome neno lenye afya, furaha, amani, tumaini na uzima wa milele kutoka katika kitabu cha Mungu." Mwisho wa kunukuu. Agosti 23 mwaka 2022, Tanzania inatarajia kufanya sensa ya 6 ya watu na makazi tangu kuanza kufanyika kwa sensa nchini Tanzania. Licha ya kuwa hamasa imetolewa kwa jamii kujitokeza katika kushiriki tukio hilo muhimu kwa taifa ili kusaidia serikali kupanga bajeti yake kulingana na idadi ya watu, bado yapo makundi kadhaa ambayo ni changamoto kuyafikia, kuanzia kuwapatia elimu hadi kuwashawishi kushiriki. Anasema licha ya serikali kutambua kundi hilo lisilo na makazi maalum, upo umuhimu wa kushirikisha watu wanaotambua nyendo na maeneo ambayo wanalala vijana hao ili kuwafikia kiurahisi. Mimi binafsi nilishuhudia sensa 2 zimenikuta nikiwa mtaani, sensa ya mwaka 2002. Nikiwa mtaani sijawahi kuhesabiwa na nalala nje. Sensa ya mwaka 2012 niweza kulala sasa hapo nini viwanja vya Gymkhana na sikuhesabiwa. Na hata nilivyouliza vijana wenzangu hawakuhesabiwa. Yaani wengi hawakuhesabiwa. Sasa nikasema sensa ya mwaka huu tujaribu sasa. Sisi kama taasisi ya James Foundation, taasisi yetu ni sisi wenyewe vijana wa mtaani, tulikuwa watu wengi tunaishi maisha. Kaona sasa tuje na kuhamasisha na tuyaamshe jamii yetu, vijana, serikali na watoto wenyewe tunaoishi huko mtaani, ili tuone umuhimu wa hiyo sensa. Na tunajua sensa ni muhimu sana. Sasa huyo mtoto wa mtaani asipohesabiwa, bajeti yake haipo, bungeni haipo, serikalini haipo. Hivyo yeye na maisha yake yote ataendelea huko mtaani. Sisi kama James Foundation tunao vijana karibia mkoa wote wa Dar es Salaam, tunao vijana ambao tumeishi nao mtaani. Wao wapo tayari kuzunguka usiku wa kuamkia tarehe 22 kuamkia tarehe 23, wakiandamana pamoja na makarani wa sensa kupita katika zile dago, vijiwe, kwa sababu tunaamini sensa kila mtaa, lakini hao watoto wa mtaani ndio wanaishi mtaani, lakini sema wanaolala wengine wanalala juu ya miti, wengine wanalala chini ya madaraja, wengine juu ya madaraja. Kwa hiyo karani wa sensa hawezi akamfikia yule mtoto bila mtu kumpeleka. Tunakusudia kwa na tukio la sensa hapo tutalifanya tarehe 6 kwenye viwanja vya Leaders Kinondoni, na mgeni rasmi tunategemea atakuwa mheshimiwa Godwin Gondwe ambaye ni mkuu wa wilaya. Mimi bahati nzuri nimewahi kushiriki zoezi hili la sensa kwa kipindi kirefu, kipindi cha nyuma, miaka kama 10 iliyopita mwaka 2012. Kwa kipindi ambacho nimekuepo katika lile zoezi, tunasema jamii ambayo imekuwa kwa kipindi kirefu haifikiwi ni ya jamii ya watoto ambao wanaishi mtaani. Kwa sisi kama James Foundation tukaliona hilo, na kwamba kuna haja ya kushirikiana na serikali kuwafikia watoto hawa ili kujua idadi yao ni ipi, kwa sababu tutakuwa tumewasaidia kwa kiasi kikubwa. Tutakuwa tumewasaidia, tunasema ustawi wa jamii kwa jumla kupata takwimu sahihi. Tutakuwa pia tunawasaidia pia NBS ambayo tunasema ni taasisi kuu ya mipango pamoja na takwimu. katika kuratibu zoezi zima la kupanga maendeleo ya nchi kwa jumla yake. Kama taasisi, pamoja na kwamba tumeandaa hili jambo ambalo liko kusoni kwetu, tuna changamoto sababu ni taasisi ambayo changa. Kama jinsi ambavyo tumeweza kueleza mwanzo, ni kwamba hatuna uwezo wa kifedha, ni kwamba tunashikana sisi wenyewe, hatuna sponsor yoyote. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji yule ambaye atakuwa ameguswa kwa namna moja ama nyingine kuhitaji kushiriki na sisi kutunga mkono bega kwa bega katika bajeti yetu atusaidie. Na waziri mwenye dhamana Dora Wajima, kwa kweli tunakupongeza sana kwa kutushika mkono na kwa kusikia kilio chetu. Kwani kazi tunaifanya sisi ni kazi ya wito. Tunafanya kazi kwa wito, kwa huruma na kwa kumhofu Mungu. Kwa sababu sisi hatuna wadhamini, tunashikana wenyewe kwa wenyewe mashati ili tuweze kupata kile ambacho tunachokikusudia na safari yetu ifike pale tunapopahitaji. Hii ni Wasafi Digital na mimi ni Hamisi Mguta. Endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yetu mbalimbali.